Sasa leo nilienda theater 11:30. So nikaenda nikadungwa mashindano za kupoteza uchungu, nikagandishwa, nikadose. So sikujua anything ile happen after there. So but hiyo nini ilienda poa, inaitwa biopsy. Ilienda fiti. So naongoja result. Nimekama hapo hivi na feel. Sijaona hata pale wamenikata, but na feel nika nimekatwa, nikashono. Wakani dress up, so tunangoja result alafu madokio utakona ni dress up. Hata mimi nicheke wewe ukiende chini ukisimama kiwete so nilikuwa tu happy, siko hata ile sad ati nikato mbungu imeenda. So yeah, na nikarejea la sini wanataka kudunga staff kai be positive na life inaendelea, cause ni better ukae 50 years bila leg than ukae 5 years na leg alafu hiyo goje spread. So I think madokeo alinisaidia and I'm not happy. Na zile pain nilikuwa na feel, nilikuwa si feel comfortable, but now niko comfortable, napata the new leg na hiyo itanihinda kudo everything. I'll do everything mpaka venye ndafikia dream yangu. So Jeka, mimi na Jeka kwa kiwanja mimi ndio naenda, natembea mzuri. Acha.